Karibu tena ndugu yetu mtazamaji wa kipindi chetu cha safari salama na mrekebo kutoka Joe Remington Company. Leo hii ndugu yetu mtazamaji tunakuletea somo zuri sana linalohusiana na umuhimu wa life jacket melini. Watu wengi wamekuwa na changamoto kwamba wanasafiri na meli lakini hawajui life jacket ni kitu gani, hawajui umuhimu wa ile life jacket na chombo. Mara nyingi watu wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, wengine kutoka Zanzibar kwenda Pemba na wengine sehemu mbalimbali kuzunguka dunia kwa ujumla. Karibu sana ndugu yetu mtazamaji, tuko na mtaalamu wetu. Jina langu Chief Engineer Mwalimu Sobo. Leo nataka kuangalia maisha ya mabaharia wakiwa melini. Meli ni mazingira hatarishi na kuna ajali ziko nje. Kwa maana hiyo mabaharia wanaishi kwa kutumia ujanja wa elimu ambayo wameipata. Wenye meli na waliotengeneza meli waligundua kusema baharini ni maisha hatarishi pamoja na elimu ambayo mabaharia wanaipata darasani, lakini melini kwenye kuna vifaa kwa ajili ya kuokolea uhai pale ambapo ajali ikitokea. Wanaviita life saving appliances. Vifaa hivi viko vingi sana tu, lakini kimoja wapo kinaitwa life jacket. Life jacket ni kikoti kinavaliwa wakati kama pana tishio la kutumbukia baharini, basi baharia anatakiwa avae. Wakati gani tishio lipo? Pengine kuna dharuba, sasa bahari imechafuka na meli inaenda mrama. Kwa hiyo mabaharia wanatakiwa avae life jacket. Wakati meli inazama, kwa maana labda imegonga mwamba, labda imegongana, meli inazama, mabaharia wanatakiwa wavae life jacket kwa sababu mwisho wake ni kutumbukia majini tu. Wakati gani wa kutumbukia majini? Kama meli, kwa sababu meli inabeba bidhaa nyingi, kuna meli zingine zinabeba bidhaa za sumu. Kwa hiyo sumu ile pale ikawa imevuja, basi mabaharia hawana ujanja isipokuwa ni kuitelekeza ile meli ili waokoe uhai wao. Basi wakati huo wanatakiwa wavae life jacket. Life jacket rangi yake sio lazima iwe ya orange, kwa sababu life jacket ilipoanza ilitengenezwa na rangi ya orange. Kwa maana hiyo sasa elimu ya life jacket inasemekana ni rangi ya machungwa orange, lakini rangi ya life jacket inaweza kuwa yoyote ile ya kijani, ya njano, nyekundu, ili mradi iwe inaweza ikaakishi mwanga, reflecting, iwe na reflect mwanga. Kwa nini iwe na reflect mwanga? Hizi ajali ambazo zinatokea melini mara zote zinatokea usiku, na usiku baharini kuna giza, hata ingekuwa wakati ambao mwezi. Itakapotokea kwamba ajali imetokea, kapteni huwa wanatuma signal, inaitwa SOS. Mbali ndani ya SOS anataja mahali ambapo hiyo dharura imetokea, hali yenyewe ikoje. Kwa maana zile message zikirushwa zinaenda kupokelewa kwenye signal station. Sasa katika bandari nyingi au bandari zote kuna kitu kinaitwa rescue team. Hawa ni wataalamu kwa ajili ya kwenda kuokoa watu waliokuwa kwenye dharura, kwenye distress. Kwa maana hiyo hawa wanakuja na vitu, maboti yanaitwa rescue boat. Rescue boat ina mataa makubwa yanaitwa search light. Usiku huonekani. Kwa maana hiyo ile zile taa zinaweza kutafuta. Wamewaambia wako mazingira haya hapa, kapteni alishasema kwenye OSS. Kwa hiyo anakwenda pale, anaenda ku search. Sasa ile ule mwanga kutoka kwenye search light unatakiwa umulike life jacket ili uonekane kwamba hey, yule pale. Kwa maana hiyo wanakuja fasta kuja kukuokoa. Kwa nini life jacket lazima tuivae? Sababu yake iko hii hapa. Tuchukulie mfano wa mtu ambaye hajavaa life jacket na anatumbukia majini. Kama hujui kuogelea,
mwili mzito, kwa maana hiyo unataka kudidimia, sinking, unadidimia kwenye maji. Lakini tabia ya maji hayaruhusu kitu kizame chini moja kwa moja, unasema kititie tititi. Kwa maana kuna nguvu inaitwa up thrust, itakurudisha tena juu. Na wakati huo wewe unapozama, kwa sababu hujui kuogelea na umeshaingia uoga, utakuwa unatapatapa. Utapatapa manake kupiga piga mikono hivi, unataka uokolewe na hakuna kitu cha kuokoa. Leo unaposema kwamba mfamaji haachi kutapatapa, kwa kutapatapa sasa kutakufanya wewe uibuke kama pomboo. Pomboo anaibukaje? Pomboo anaibuka chup, anachupa juu alafu anazama chini kwa kudive. Kwa hiyo utafanya namna hiyo, mara ya kwanza ukiibuka wewe unataka msaada, utakuwa unapiga kelele yalla help. Wakati unaongea help, maji yanaingia tumboni, unakunywa maji na uelewe kwamba uko baharini, maji yale ya chumvi. Utatumbukia tena ndani ya maji mara ya pili, utaenda na prosesi hiyo hiyo, utaibuka kama pomboo na utazidi kupiga kelele, mama yangu tena utakunywa maji hivyo hivyo, utatumbukia mara ya pili. Mara ya tatu ukiibuka, ukizama, hautaibuka tena, utazama mpaka toto, hautaibuka mpaka ipite masaa 48. Sasa masaa 48 unaweza ukaibukia hapo hapo ulipozama, aidha utaibukia mbali kidogo, kwa sababu chini ya maji kuna kitu inaitwa mkondo, current. Utakuwa umechukuliwa na mkondo, unaenda kuibukia huko mbali masaa 48. Ukiwa victim ni mama, wanawake wote wanaibuka wamelala kifudifudi, wanaume wanaibuka wamelala chali. Kwa maana maiti zinazokotwa baharini, aidha utamkuta mama amelala kifudifudi au utamkuta baba amelala chali, lakini tumbo litakuwa limevimba masaa 48. Sasa uhai hauna wewe, mabakteria wanaanza kukula utumbo. Hatukuoni masaa 48 ukivaa life jacket, lakini ukivaa life jacket, manake life jacket yenyewe ni boya. Kwa maana wewe utakuwa unaelea elea, kama unajua kuogelea basi utakuwa unaelea elea wakati unangoja hiyo search and rescue team, unangoja kuja kuokolewa. Kwa maana hiyo watakuwa na muda wa kuja kuona uko hai, watakuokoa. Lakini hata kama ungekuwa unajua kuogelea, then ukuvaa life jacket utaogelea mpaka saa ngapi? Kwa sababu kupiga piga mikono hivi na baharini, umezama mbali na nchi kavu, mwili wako utachoka, mwisho utazama, utakufa tu. Lakini life jacket litakufanya wewe uelele. Na wanaojua kuogelea, kuna somo kabisa inaitwa floating. Bila kuvaa life jacket, wanaojua kuogelea wanaweza wakaelea juu ya maji hivi. Sasa wakivaa life jacket, maana yake kuelea inakuwa rahisi zaidi. Hiyo ni sababu moja wapo, unavaa life jacket upate kuelea ili ukingojea msaada wa kuokolewa na search and rescue team. Lakini sababu ya pili, ajali zinatokea usiku, na usiku baharini kumekuwa kuna giza. Ila sasa unaelea na mawimbi yanakurusha, mawimbi yanakurusha. Watapokuja search and rescue team na taa zao za kumulika zile za kutafuta wapi upo, unaibuka, wanakuona, kwa sababu ile rangi ni reflective. Kwa maana hiyo unapata kuonekana kirahisi. Kwa sababu ya pili ya kulazimika kuvaa life jacket, ikitokea la kutokea accident, basi search and rescue inakuwa rahisi kukuona, yule pale unakuja kukuokoa. Lakini sababu ya tatu, nitakapokuwa naelea, mi najua kuogelea, nitakuwa naelea, kama sikuvaa life jacket nikilala kwenye maji, kwa maana naenda kufanya floating na ngoja msaada, maji yanakava mpaka masikio mpaka kwenye uso hivi, kasoro macho tu siwezi kufunikwa, na najikinga ile macho maji yasije yakanifunika, kwa sababu yakinifunika maji siwezi kupumua tena, siwezi, nitakuwa hatarini. Nikishavaa life jacket, life jacket yenyewe ilivyotengenezwa lina kola huku nyuma, kola kama mto, kwa maana ndio nitakuwa naelea
kichwa changu kitakuwa kiko juu zaidi, kwa hata akija mawimbi hawezi kunifunika. Kwa maana hiyo nitakuwa naweza nika resist, nika persist muda wa kungojea kupata msaada. Nikishaonekana wakija kuniokoa, mimi niko chini ya maji au kwenye boti. Life jacket ile pale imetengenezwa kwa mtindo kwamba pana kitu cha kushikiwa hapa, kwa sababu wale hawawezi kuja wakakushika kwa mkono. Wana ndoano inaitwa hook, wanakushika kwenye ile kola ambayo ina mshikio, wanakunyanyua juu, alafu wanakuingiza melini au kwenye boti, kwa maana yuko salama. Sasa aidha umekufa au uko mzima, unatakiwa uokolewe. Zamani sana mabaharia wakifa melini, palikuwa kuna jinsi ya kuwarudisha majumbani kwao. Kwa maana hiyo kulikuwa kunatengenezwa kitu tu inaitwa sala za maishi maiti. Makapteni walifundishwa wale, tunazima meli ile pale, tunaizima kabisa kabisa, hakuna kinanguruma. Maiti ile pale tunaifungia mavyuma, vyuma yako melini pale tunaitosa. Makapteni wanaongea hadithi yao pale ya kuzika zamani kabisa. Tunakaa kama nusu saa pale tukifanya maombolezi, afu tunang'oa nanga tunaondoka. Lakini hapa katikati imamekuja watu wenye huruma wanaitwa Amnesty International. Hao wanajali sana ubinadamu. Kwa maana hiyo binadamu aidha awe hai au awe maiti, wao wanamthamini. Kwa maana sasa hivi kama utakufa, maiti yako lazima iende huko ulikotoka ili ukazikwe na ndugu zako. Kwa maana hiyo ukiwa umetumbukia majini na umevaa life jacket, tutaiopoa maiti yako na tutaisafirisha kuipeleka huko kwa ndugu zako ili wakuzike. Kwa hiyo aidha umekufa au mzima, wewe utakuwa unaelelea na maiti yako itaokolewa, kwa maana ya kuhifadhi mwili ukafanyiwe huduma za mazishi. Kwa maana life jacket melini, kila mtu anatakiwa awe na life jacket yake. Ukishaingia melini unapewa hiyo, kila mtu anakuwa nayo, kapteni mpaka watu wa chini, renki ya chini. Utakapokuwa unalala uko kwenye kabini yako, life jacket inatakiwa ndio mto wako wa kulalia. Usiweke kwenye loka, usiweke ukaininginiza kwenye ukuta, unatakiwa uilalie kama mto. Utakaposikia emergency alarm, wewe ukikurupuka hapo ulipo, unachukua life jacket, unatakiwa ukimbilie master station. Sasa master station unaweza ukawa ukaishia kwa abandon ship. Ya abandon ship maana kwenda kutumbukia majini, inabidi uchukue life jacket. Kwa maana ya life jacket utunzaji wake sio kutuninginiza kwenye kitanda double decker, sio kuweka juu ya kabati, sio kuninginiza kwenye ukuta, ila ni kuilalia kama mto, ili iwe rahisi wakati wa kukimbia kwenda master station unaenda nayo. Mpaka hapo kwa leo inatosha kuelezea life jacket na umuhimu wake. Kwa hiyo mabaharia wote mkiwa melini, mnatakiwa mzingatie life jacket. Usione uvivu kulivaa, usione udhia kulitunza. Ulitakiwi kulichezea, utakiwi kuliharibu. Mpaka hapo tumeishia mwisho wa life jacket. Tukikutana tena tutaangalia maisha ya mabaharia baharini. Jina langu Chief Engineer Maalim Sobo. Nimetumenia tu leo umefly sana na somo la kuhusiana na umuhimu wa life jacket. Mambo mengi tumeyaona, mtaalamu wetu, mwalimu wetu ametufundisha kuona umuhimu wa kutumia life jacket, lakini sio tu akazungumzia aina za hizo life jacket, akazungumzia pia jinsi ya kutumia life jacket na madhara kutokuwa na life jacket inakuwaje madhara yake baadaye. Kwa ndugu yetu mtazamaji, lengo letu ni nini? Lengo letu basi ni kutoa elimu na kuwasaidia watu mbalimbali kuweza kujiokoa kipindi inapopata dharura. Hatuhitaji uwe baharia kama sisi, bali tunahitaji basi at least una uwezo wa kujiokoa ama kupata uelewa kuhusiana na masuala ya uokoaji kwa kutumia life jacket. Ndugu yetu mtazamaji, hatuna mengi, ulikuwa na mimi Captain Josaya Mwakibuja. Nakukumbusha ndugu yetu mtazamaji, ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi vyetu mara kwa mara, itaidi kubonyeza subscribe na alama ya kengele, lakini kama umependa kipindi chetu basi usahau kubonyeza like. Karibu sana, safiri salama na Mlikebo, kipindi kijacho. Karibu.